Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mtazamaji wangu, mimi naitwa Justin Sheri, karibu sana. Hii ni episode ya pili ya kipindi chetu pendwa cha mchongo ambacho dhumuni lake kubwa ni kukupa michongo ambayo wewe kama kijana au mtu yote ambaye unatazama video hii hapo popote ulipo unaweza kujikita nayo. Kama tunavyofahamu changamoto za ajira sasa hivi ni kubwa sana, kwa hiyo kujiajiri ndio kitu ambacho kinahubiriwa sana. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi, mchongo huu hapa nikuletee. Na siku ya leo niko na mchongo kuhusiana na mambo ya YouTube au uwekaji wa video ya YouTube. Ni jinsi gani unaweza kujikita kwenye mchongo huu hapo, ni jinsi gani watu wanafaidika. Kwa hiyo nitakuwa na mtu ambaye leo atakuelezea ni jinsi gani na wewe unaweza kujikita moja kwa moja kwenye mchongo huu hapa. So kaa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kabla tujaenda kwenye mchongo, tafadhali naomba usubscribe channel hii hapa ya Bongo Faster pamoja na SIRI za Bongo. So tuende kwenye mchongo wa leo, au vipi? Yes, kama nilivyokuambia, leo kwenye episode ya pili ya mchongo nitakuwa na mtu ambaye anajishughulisha na mambo ya YouTube, yani mtandao wa YouTube, kuweka videos na vitu kama hivyo. Na kama ambavyo unaona hivi sasa kupitia kwenye kifaa chochote ambacho unatazama video hii hapa, niko na mtaalamu wa hayo mambo na atakwenda kukupa fursa hii ambayo atakuelezea ni jinsi gani unaweza kujikita nayo, alianzaje na vitu kama hivyo hapo. Ngoja ajitambulishe mwenyewe, then tutaendelea na maswali ambayo yatakufanya wewe upate uelewa zaidi kuhusiana na issue hii hapa ya YouTube. Bro, karibu sana kwenye interview na ajitambulishe, unaitwa nani? Asante, mimi kwa majina naitwa Amani Saadati. Amani Saadati. Mimi nakufahamu, kwa ambao wakufahamu wewe unajishughulisha na nini sasa? Mimi of course mimi ni YouTuber tuseme, yani mimi najihusisha sana na mambo ya mtandaoni, nikimaanisha YouTube. Okay. Sasa swali la kwanza kuhusiana na mtu ambaye hafahamu mtandao wa YouTube. Inawezekana anatazama hii video lakini pia hafahamu YouTube inafanyaje kazi. YouTube unajishughulisha na nini hasa? YouTube ina vitu vingi. Ukisema YouTube ni mtandao mpana sana. Kuna watu wengine hawaelewi YouTube inafanya vipi, yani anaweza ka benefit vipi kutoka kwenye YouTube. YouTube kuna categories nyingi zipo. Unaweza kawa unafanya msanii, mwimbaji, kwa unaweza ukawa unaweka video zako kule. Video za muziki zile. Video za muziki unaziweka kule. Au hata comedy, kama unavyoona watu wengine wanafanya comedy, wanaweka kule kwenye YouTube. Kwa hiyo kuna wengine hawajui kwamba kuweka tu vile video zako zile clip na nini, mwingine anaweka tu ajui faida yake, anaweza ka benefit vipi kwenye hicho kitu. Kwa hiyo kwenye YouTube, kwa mimi kazi ambayo naifanya, mimi napiga udaku. Okay, kwa hiyo wewe unaweka video za udaku, ndo kazi unaifanya, si ndio? Yes, ndo kazi naofanya ambayo ni slide tu tunaweza nikasema. Okay, habari nini zikitokea, kinacho trend nini, bwana huyu ndo shughuli zake hizo, au sio? Sasa kitu mtu ashapata picha kwamba YouTube ni mtandao wa kuweka video na vitu kama hivyo. Niambie sasa, fursa hii uliipata wapi kwa mara ya kwanza? Say fursa ndugu yangu, ni story ndefu kidogo. Ifanye ufupi kidogo. Tueleze mtazamaji aweze kujua nini kiliendelea, ajue. Nitaifupisha. Kilichonifanya mpaka niingie kwenye YouTube ni baada ya kuona changamoto ajira ilikuwa changamoto kikweli. Hiyo kweli changamoto. Yani sana. Mimi kwa professional, mimi nimesoma IT. Nimesomea IT lakini nikaenda nikapata kazi sehemu fulani, ajira yake ikawa pesa ndogo sana. Nikaona sasa siwezi kumudu. Baadaye ila kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa niko naye sana, baada nahangaika kutafuta ajira na nini labda ambayo inaweza kanifiti. Najichanganya wapi, mwisho wa siku nikaa nimeingia kwenye upande wa photography, napiga picha, video, kwa nikaa nimepata kamera yangu mwenyewe. Basi sasa kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Swax Busy. Yule jamaa Swax Busy, yeah. Yule jamaa aliniinspire sana. Niko kwa namna moja au nyingine nikasema yule jamaa ndo aliyenifanya mimi mpaka nisimame sasa hivi nafanya kazi ya YouTube. Kilichonifanya mpaka niingie huko ni kwamba baada ya kunielewesha sasa, bwana mimi na YouTube hapa naiendesha, napiga pesa. Sasa nikaa sijui unapigaje pesa. Basi akanielekeza jinsi ya kupiga pesa, akaniambia bwana fanya hiki, kuna hivi na hivi, una upload, unaomba sijui na nini, monetization wanaita. Kuna jinsi unajaza form pale, kwa ni makubaliano ya wewe na YouTube wenyewe. Ukijaza hiyo form wakakuapprove, wakakukubalia sasa. Basi akanielekeza pale, akanipa hiyo fursa. Nikaona sasa kwa nini sio na mimi nafanya hii shughuli, kwa sababu siumizi sana kwamba natumia nguvu mingi na wakati una uwezo wa kufanya shughuli zangu nyingine. Basi nikaingia huko taratibu, na kwa kipindi hicho ilikuwa ni raha tofauti na sasa hivi. Yani kimaanisha ni raha, nikafungia account nilikuwa ninayo. Basi nikaenda tu kwenye monetization, nikaigonga kitu kikakubali. Kwa nikaa na upload tu video tu wangu. Kabla hatujafika huko kwenye masuala ya mtonyo na vitu kama hivyo ambapo ndo watu wengi sana wanapenda kujua ni jinsi gani YouTube wanalipa. Unataka kwanza nijue kama mimi nataka sasa hivi nianze kujiunga au nifanye shughuli za YouTube, natakiwa niwe na vitu gani hasa? Yani vitu ni simple. Yani nikuwa na account ya Google tu, inasema Gmail. Basi ukishakuwa na hiyo tayari yani ni kitu hicho tu yani. Ina maana ukiwa na simu yako, kama sio simu na maanisha ni lazima iwe smartphone. Simu au computer, na
Gmail account, basi unafungua account yako ya YouTube. Okay, wengine wanavyosikia Gmail account wanachanganyikiwa, ndio email ile unaoitumia @gmail nini, ndio hiyo. Ukiwa nayo hiyo unaweza tayari ushajiunga kwenye mtandao wa YouTube. Sasa umeongelea masuala ya fursa za kupata mtonyo, na watu wengi wanapenda sana kujua ni jinsi gani unaweza kaingiza hela. Niambie kwamba watu wengi wana maswali. Mimi ambaye sifahamu YouTube ndaanza kusema, na nasikia tu labda wasanii au nini wanasema video imefikisha viewers labda milioni 1, na mtu anaanza kujiuliza labda kwa view mmoja wanalipaje. Hebu niambie kwa lugha rahisi ambayo mtu anaweza kaelewa, ambaye hatumia hayo mambo, kwamba YouTube wanakulipaje wewe. Nipe mtiririko mzima ule. Yani YouTube I say ni changamoto kidogo kwa mtu ambaye haelewi. Anaweza kusema tu kirahisi, lakini bado ni changamoto. YouTube anakulipa yani kuna yale matangazo ambayo yanatokea, wao wanaita ads. Sasa yale ile tangazo likionekana kwenye video yako, huo ndo mtonyo wenyewe. Sasa jinsi wanavyokulipa kwamba si video imefikisha views ngapi, inaweza kufikisha views hata milioni 90, lakini isiwe na hela. Kivipi hapo tena? Yani kwa mfano video yako, kama content yako wenyewe uliyoitengeneza, nikisema content yani ni ile kazi au video uliyoweka kwenye YouTube. Yani kwa mpaka na kulipa YouTube ni kwamba ukishakuwa na yani tuseme ukishakuwa na account yako tayari, umesharuhusu hiyo monetization. Ukikuwa na hiyo tu kama umeruhusu monetization, yani kupata hela, sio kwamba eti ndo tayari. Unaweza ka-upload video lakini usiruhusu kwamba hii video hiyo inatangazwa ndani yake. Kwa ina maana ukiruhusu ile video yako hiyo inatangazwa ndani yake, ukisha apply pale, ukijaza tap katika kukubali na video yako ikiwa na matangazo, hapo ni rahisi kupata mtonyo kwenye hiyo video yako au kwenye video zako ambazo umeziruhusu hivyo. Kwa inakuwa tayari. Sasa ukishapata hiyo, ina maana video yako ikitembea, ikiwa ina maana jinsi unavyotazama watu, na wewe ndo hapo kama imeruhusu tangazo, ndivyo unakuwa unapata mtonyo. Sasa mtonyo wangu mimi na ushikaje mkononi kutoka kwenye YouTube huko mitandao uje mpaka mkononi, naweza nikanunua hata vocha au chakula cha nyumbani? Yani hilo swala mwenyewe ilikuwa ni changamoto kwangu. Kwanza kipindi cha kwanza nilikuwa kile nikasema hivi ni kweli nikapata hela huko? Ngoja nijaribu. Sasa ile ngoja nijaribu, nikashangaa natumia pesa. Yani unajaza, kuna vitu vile pale ambao unavifanya. Kuna njia ya kwanza ambayo ni ya wire transfer, ambao unaweza kutumia benki. Yeye unaweka tu account zako, namba zako za benki pale na jina lako kamili ambao unatumia kwenye benki. Basi ukishaweka tu hiyo ni kama utani. Wao wenyewe wanashughulikia, kishafikisha hela yako kwa kiwango chako wanakutumia. Na kuna njia nyingine ambayo ni ya Western Union, ambao ni wengi sana hapa Tanzania tunatumia sana. Njia mbili sana ambazo zinatumika ni Western Union na benki au wire transfer. Umeongelea kuhusiana na ikishafikisha kiwango gani ambacho mimi natakiwa nifikishe ili wao wanipe hiyo hela? Yani kwenye swala la YouTube wenyewe lazima, yani kwenye kuna kitu ambacho ni AdSense na YouTube. Sasa ambao anakulipa pesa ni AdSense, sio YouTube. Pesa yako ikitoka kwenye YouTube wanaiweka kwenye AdSense yako, ambayo ni kama account ya pesa yako. Sasa ikishafika kule lazima ifikiwe $100. Chini ya $100 unaiona tu ni kama hela yako, lakini bado haijafikia kile kiwango cha kuchukua. Kwa hiyo ikifikia $100, kuanzia hapo na kuchukua pesa yako, hata kama kuna $20,000 laki ngapi huko, pesa yako anakuweka. Lakini kuanzia $100 na kuendelea. Kuanzia $100 na kuendelea ndo unapata mtonyo wako. Okay, tumesha kwa mpaka hapa mtu anaweza kama ameshajua YouTube ni nini, napataje hela na vitu kama hivyo. Lazima kwenye kazi yoyote kuna changamoto. Hebu niambie kwa wewe ambaye unafanya shughuli hapa ya mambo ya YouTube, changamoto gani ambazo wewe unazipata sana, ambazo mtu mwingine ambaye anataka aanze hii shughuli inatakiwa azijue kwanza kabla hajaingia? Kwa sababu anasema kujua changamoto za biashara ni hatua moja mbele, yani unaweza kufanikiwa zaidi ukijua changamoto zake, unajua jinsi gani unaweza kuzikabili. Nipe changamoto chache tu, au hata yani zozote ambazo unakutana nazo. Changamoto ndugu yangu, aisee, hamna kitu kinakera kama umeupload video afa haijatazamwa. Watazamaji wanagoma. Yani wanagoma kama vile wamekimbizwa. Yani hiyo ndo changamoto kubwa. Ushangaa umetumia nguvu nyingi kuandaa video yako, umeandaa kwa muda mrefu. Kuna video zingine ushangaa unachelewa kuandaa, inaweza kukost, yani ushangaa unachukua hata masaa 9 unatengeneza kitu kizuri, yani ili kwamba hata mtu akikiangalia akipende. Lakini sasa unashangaa una upload unapata views 50, views 10, views 70, views 200. Hiyo ni changamoto ndugu yangu. Usipokuwa mvumilivu lazima utoe machozi. Kwa maana hiyo hata hapo mpunga wake utakuwa ni mdogo sana. Kwa kifupi ndio hivyo. Lakini ushangaa unatamani kwa wenzako mtu ana-upload video imetembea views 200,000. Sasa fikiri hii inakuaje? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi napata views 1,000, yani 1,000 labda, lakini wenzako wanatembeza views 300,000, 500,000. Mbona hiyo changamoto kubwa sana hiyo? Yani hiyo kama una roho nyepesi unaacha kazi. Okay, neno lako la mwisho kwa mtu ambaye anataka anze kufanya hizi shughuli za mambo ya YouTube, unamwambia nini ambacho wewe unahisi tu umwambie, yani mpe zawadi tu? Mimi zawadi yangu kubwa ni kwamba hamna kitu rahisi duniani.
kila kitu kina changamoto zake, na ukishajua changamoto kama ulivyosema mwanzoni ni rahisi kukifanya. Kwa hiyo ukitaka uje kwenye YouTube, tunakukaribisha kwenye ulimwengu wa YouTube. Ila tu lazima uwe mvumilivu na uwe na moyo na uwe kitu unachokifanya unakipenda. Ukikipenda kitu chako unachokifanya na ukiwa mvumilivu kwamba ipo siku nitapata matunda yake, basi hamna kitu kingine. Hakuna kitu rahisi. Usije ukaona mambo ya ubuyu, usije anasema udaku kaona hii ni rahisi kuongea tu na kuweka, kuna ugumu wake. Inatakiwa pia uwe mvumilivu. Na hii ndio fursa ambayo Bwana Saadati amekupa siku ya leo kuhusiana na mambo ya YouTube. Kwa hiyo kama wewe unahisi kijana unatumia sana mitandao ya kijamii lakini haufaidiki na kitu chochote, basi hii ni nafasi yako wewe kuweza kujikita kwenye fursa hii au kwenye mchongo huu hapa kuhusiana na mambo ya YouTube. Unaweza kufuata taratibu hizo, taratibu mdogo mdogo. Unaweza kukamata mtonyo wako kwenye kufuatilia mambo ya udaku na vitu kama hivyo. So hicho ndo kilichokuwa kitu ambacho nimekuandalia siku ya leo. Mchongo wetu wa leo ulikuwa unahusiana na mambo ya YouTube, na umemsikiliza Saadati ameweza kukupa madini yote ambayo ni muhimu ambayo unayotaka kuyafahamu kuhusiana na mchongo huu hapa ambao mimi Justin Sheri nimekuletea. Kwa kitu cha muhimu cha kufanya hivi sasa ni kusubscribe channel hii hapa ya Bongo Faster pamoja na siri za Bongo, na bila kusahau kwamba video hizi zinaandaliwa kwa udhamini wa Bongo Faster pamoja na siri za Bongo. Kwa hiyo unaweza kusubscribe kwenye channel hizo hapo, ndio unaweza kupata michongo hii hapa. Lakini pia kitu cha msingi pia ni kuacha comment yako. Je, umeuelewaje mchongo wa YouTube na umeelewaje mazungumzo ya Saadati? Inaweza kanipa mimi fursa ya kuweza kujua kwamba kuna mchongo huu hapa umeeleweka. Lakini pia kama kuna mchongo nataka tuongelee, hiyo ndio nafasi yako. Sehemu ya comment hapo chini andika kwamba bwana Justin anataka uongelee mchongo fulani kwenye kipindi kinachofuata. So tukutane kwenye wiki nyingine. Mimi naitwa Justin Sheri, lakini pia usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Justin Sheri, JUSTNSHD kwenye mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane kwenye episode nyingine ya mchongo.